Muda mfupi baada ya kifo cha Mtume Paulo, volkano iitwayo Vesuvius ililipuka kama bomu la atomiki na ikazika jiji la Pompeii nchini Italia. Wakazi wote waliuawa na gesi zenye sumu na majivu, halafu wakahifadhiwa na lile lava lililoyeyuka. Uchimbaji wa kisasa wa Pompeii umetupatia jiji la Kirumi lililohifadhiwa vizuri kabisa, kama vile limegandishwa na wakati. Mwandishi mmoja aliandika kwamba Pompeii ilikamatwa ikijifanya yenyewe. Sasa Pompeii ilikuwa takriban maili 150 kusini mashariki mwa Roma, na siwezi kujizuia kujiuliza kama watu wa huko waliwahi kusoma nakala ya barua ya Paulo kwa Warumi kabla ya mlipuko ule wa volkano. Ni barua inayotangaza Injili, lakini pia inaonya kuhusu hukumu inayokuja kutoka kwa Mungu. Na sasa hakuna ushahidi kwamba Pompeii iliathiriwa kabisa na barua ya Paulo, lakini lazima ujiulize. Zaidi ya watu 20,000 waliishi Pompeii na waliabudu miungu wawili, Venus, mungu wa upendo, na Merkuri, mungu wa biashara. Kwa kusema wazi, waliabudu miungu ya starehe za ngono na pesa. Kwa kweli, wakati mji huu ulipochimbuliwa, matangazo ya makahaba na michoro ya ngono yalikuwa yamejaa kwenye kuta za mji. Sanamu zilipatikana ambazo zilikuwa chafu kiasi kwamba makumbusho hayakuthubutu kuzionyesha kwa karne nyingi. Basi mtu mmoja aliandika kwenye moja ya kuta pale Pompeii maneno matatu: Sodoma na Gomora. Na kama ilivyokuwa kwa Sodoma na Gomora, mji wa Pompeii uliangamia, ukazikwa chini ya lava ya mlima Vesuvius. Sasa tayari tumejifunza hadi sasa katika somo letu la Warumi 2:4 kwamba Mungu anazuia kabisa mlipuko wa ghadhabu yake, na wakati huo huo wema wake unawavuta watu kwenye usalama, kwenye toba. Sasa kumbuka kwamba Paulo alikuwa anaandika hapa katika sura ya 2 kwa watu waadilifu wa kujiona wenyewe na wa maadili. Basi wao hawadhani kwamba wanahitaji kuokolewa. Hawajioni kuwa wabaya kiasi hicho. Hawadhani wanahitaji kuogopa hukumu ya Mungu. Lakini Paulo anawaambia ukweli hapa katika mstari wa 5: kwa sababu ya ugumu wa moyo wako na kutotubu kwako, unajiwekea akiba ya ghadhabu kwa ajili yako mwenyewe katika siku ya ghadhabu ambapo hukumu ya haki ya Mungu itafunuliwa. Paulo anafunua hapa hali halisi ya watu hawa wanaojiona kuwa waadilifu. Anawaelezea hapa kuwa na moyo mgumu. Neno la Kigiriki ni skleros. Hiyo inatupa sisi neno letu la matibabu leo, sclerosis. Huenda umesikia kuhusu arteriosclerosis, ambayo ni ugumu wa mishipa na hutokea kuwa hatari kwa maisha. Paulo anasema hapa kwamba mtu mwenye maadili ana hali ya kiroho inayohatarisha uhai au hali ya moyoni. Ni mbaya zaidi. Ni ugumu wa moyo, na isipokuwa kuponywa na daktari wa kimungu itakuwa mbaya. Paulo pia anaandika hapa kwamba asiamini mwenye maadili ana moyo usio na toba. Yaani hana toba. Hatabadili mawazo yake kuhusu Mungu. Hatabadili mawazo yake kuhusu dhambi yake. Hakuna mabadiliko ya moyo. Hakuna mabadiliko ya mapenzi. Kwa ufupi, hakuna toba. Sasa kwa nje, kumbuka, mtu wa maadili anaonekana mzuri. Haonekani kama amenaswa na dhambi za sura ya 1. Basi atakuwa mshiriki wa kanisa. Atafundisha watoto wasiojiweza baada ya shule. Atawahudumia chakula wasio na makazi. Ona, kwa nje kila kitu kinaonekana kizuri, lakini Paulo anamwonyesha kwamba chini ya mionzi ya utakatifu wa Mungu ana ugumu wa moyo. Kwa kweli anahitaji upandikizaji wa moyo, na ni daktari wa kimungu pekee anayeweza kufanya upasuaji wa aina hiyo ya kiroho. Sasa kwa wale ambao hawatakubali kwamba wanahitaji wokovu, ambao hawatakubali kwamba wanahitaji upasuaji wa moyo, basi Paulo anaandika hapa katika mstari wa 5: unajiwekea akiba ya ghadhabu kwa ajili yako mwenyewe siku ya ghadhabu itakapofunuliwa hukumu ya haki ya Mungu. Neno kuweka akiba hapa linamaanisha kukusanya kidogo kidogo.
Hivyo Paulo anasema, bwana au bi au binti, mtu wa maadili, mtu anayeheshimika, unafikiri unafanikiwa kwa kuonekana mzuri. Unafikiri unakusanya matendo mema na siku moja yatapima zaidi kuliko matendo yako mabaya yote. Basi unachokifanya kwa kweli ni kuweka akiba ya ghadhabu. Unazidi kujikusanyia ghadhabu ya Mungu juu zaidi na zaidi, ambayo siku moja itamwagwa juu yako kwa sababu ya moyo wako usiotubu. Na hapa ndipo onyo lilipo katika mstari huu. Kadri unavyoendelea kutenda dhambi, ndivyo unavyozidi kuwa mtaalamu wa kujitetea kuhusu dhambi yako badala ya kutubu. Kwa kweli, unavyozidi kuzeeka, ndivyo unavyozidi kuwa mkaidi. Paulo anasema hapa kwamba kuna siku ya hesabu ya milele inakuja. Anapoandika hapa katika mstari wa 6, atamlipa kila mmoja kulingana na matendo yake. Sasa tunahitaji kuelewa hapa kwamba Paulo haelezi msingi wa wokovu. Anabainisha msingi wa hukumu. Msingi wa wokovu ni imani kwa Kristo pekee bila kutegemea matendo mema yoyote. Msingi wa hukumu ni matendo ya dhambi. Muumini atasimama siku moja mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ambapo matendo yake yatapimwa, sio ili aone kama ataingia mbinguni, bali ili aone jinsi atakavyolipwa kwa jinsi alivyoishi duniani. Hiyo ni 2 Korintho 5. Asiyemwamini ataletwa mbele ya hukumu tofauti kabisa, mahali tofauti. Inaitwa kiti kikuu cheupe cha Mungu. Asiyemwamini hailetwi kwenye hukumu hiyo ya mwisho ili aone kama ataenda motoni, bali kuelewa kwa nini anaenda. Ufunuo 20 unaelezea tukio hilo. Sasa hebu nisimame hapa kidogo nitoe hoja. Imani pekee kwa Kristo inaleta wokovu, lakini wakati huo huo imani ya kweli hujidhihirisha kupitia matendo mema. Paulo aliandika hivi katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Maana sisi ni kazi ya mikono yake, tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya matendo mema, ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili tuenende katika hayo. Unaona, imani ya kweli itazalisha hamu ya kumpendeza Baba yako wa mbinguni. Wewe ni mtoto wake na unataka ajivunie wewe. Na ngoja nikuambie, kama watu wanadai kuwa Wakristo lakini hawana hata hamu kidogo ya kumpendeza Baba yao wa mbinguni, basi wanajidanganya wenyewe. Sasa hapa ndipo matokeo ya hukumu ya Mungu yanakuja katika mstari huu. 7, wale ambao kwa saburi na kutenda mema wakitafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, atawapa uzima wa milele. Sasa kinyume chake, mstari 8, lakini kwa wale wanaojitafuta wenyewe na wasioitii kweli, bali wanatii udhalimu, kutakuwa na ghadhabu na ghadhabu. Ngoja niwaambie, kwa asiyeamini hili ni onyo la kutisha. Ni kana kwamba kusema Vesuvius inanguruma. Kila siku unayoishi kama asiyeamini, kila saa unayokataa kutubu na kumfuata Kristo, inafanya tu mlipuko ujao wa hukumu ya lava, kwa kusema hivyo, kuwa mkali zaidi. Pia inatufanya tuwe na shukrani zaidi, sisi ambao tumeokolewa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Nimesoma hivi karibuni kuhusu mzee mmoja aliyeishi Florida ambaye alijulikana na kila mtu kama Mzee Ed. Kila Ijumaa jioni jua linapoanza kuzama, Mzee Ed alikuwa akitembea kwenye gati akiwa amebeba ndoo ya kamba, na muda si mrefu anga lilijaa mewi wakipiga kelele na makelele. Alikuwa anatupa kamba hewani na ndege walikuwa wakizama kuichukua, na watu waliokuwa karibu waligundua kwamba kwa sauti ya chini ilionekana kama alikuwa anasema kitu kwa ndege hao. Jina lake lilikuwa Eddie Rickenbacker, na alipiga ndege ya B-17 wakati wa vita vya pili vya dunia. Katika moja ya misheni, yeye na wafanyakazi wake walipata ajali na kuanguka kwenye bahari ya Pasifiki. Kwa miujiza, wote waliweza kutoka kwenye ndege na kuingia kwenye mtumbwi wa kuokoa maisha, na walikaa kwenye huo mtumbwi kwa siku nyingi mfululizo. Walijikuta wakipambana na jua na papa, na walikuwa na kiu. Mgao wao hatimaye uliisha na mambo yakazidi kukata tamaa.
Siku moja wafanyakazi hao walipokuwa wakikaribia kufa kutokana na njaa, Ed alikuwa amelala akiwa hana fahamu, huku kofia yake ikiwa imevunjwa chini macho yake wakati kitu kilitwaa kichwani mwake. Ilikuwa shakwe, na shakwe huyo alimaanisha chakula ikiwa angeweza kukamata. Naam, polepole aliifikia na kweli akaipata. Basi wale wanaume walikula haraka yule ndege, lakini walitumia mabaki kama chambo cha samaki na waliweza kuvua samaki na kuishi hadi walipookolewa, na Ed hakuwahi kumsahau yule shakwe. Kwa hiyo kila Ijumaa jioni kwa miaka mingi hadi alipokufa, mzee Ed alikuwa akienda kwenye gati na ndoo iliyojaa kamba na kuwarushia shakwe angani, akirudia tena na tena, asante, asante, asante. Sasa hebu niwaambie, kama umeokolewa na Yesu Kristo, umeokolewa kutoka kwa mlipuko wa baadaye wa ghadhabu takatifu ya milele na kali. Je, tunaweza kufanya chochote kidogo leo zaidi ya kutumia maisha yetu, sauti zetu na matendo yetu kumheshimu mkombozi wetu, na kwa namna ambayo inamwambia asante, asante, asante? Naam, hadi tutakapoanza tena safari yetu ya hekima, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.